salat rhab ni sunna ya faamtu kusali salat rahab ni miongoni mwa bid'ah inayofanywa mwezi wa rajab katika usiku wa kwanza wa ijumaa katika mwezi wa rajab baina beinay salat maghrib na isha kabla hii pia ni sum ya lhamisi ya kwanza katika rajab salatu slr ianz bitmadis bd y mwka8 ya h na ijapokelewa ya kuwa mtume alayhi salatu wassalam alisali wala masahaba wala katika karne ya masahaba wala maimam ya uislamu na hii peke yake inatosha kuonyesha ya kuwa ni bida ambaye mbaya na sio sunna ambaye imehimizwa ulama wameonya kuhusu hii na wakasema ni bida an-nawawi allahumma rahim wa, wa katika al-majmu' sala inajulikana kama salatu ar-raghaib ambayo ni rakaa kumina mbili baina ya maghrib na isha katika usiku wa Ijumaa ya kwanza katika rajab na sala usikuwa katkatiya Shaaban ambayo ni rakaa ni nisala mbili ambazo ni bida inachukiza hata kama imetajwa katika vitabu kama Qutul Qulub na Ihya Ulumuddin na katika hadith ambazo ni batil. wala hata kama imetajwa na ولو تنغني كيوانا إيزي صلاة كاتيكا ما إمام نوا كان ديكا إيزي صلاة نوكا سما سيما ني سنة كو شيخ إمام أبو محمد عبد الرحمن إبن إسماعيل المقدسي أمان كتابونزوري كتاب نزوري أكوان ياشي أكواني باطل نمان في زوري ناكا فايدشا اللهم رحمه النوا بيبيا شرح مسلم allah amwangamize mwenye ameweka sala kama hii na mwenye ameileta kwa sababu ni bida ambayo ni upotevu na iko na munkar ambayo ni waziwazi maulamaa wametunga vitabu vingi kuonyesha ya kuwa ni mbovu na wanaosali sala kama hizi wamepotea na pia walioanzisha sala kama hizi na wakatoa dalili kuonyesha kuwa ni batil نعم سما ابن أبي دين كاتيكا هاشياياكي، أما نعم سما كاتيكا البهار، نهابة تناجواني مكروه، واتو كوكودا بموجا، كو سلا سالا، يا رغايب، أن نعم بايون افانيو ايجوما يا كوانزا، كاتيكا رجب، نهيني بدع، نعلّامة نور الدين المقشي، أكون كتاب وميتا، رد الراغب أن صلاة الرغايب، بكون مانينو يا مولما، وكتامبو. Na wasasa wa madhab nne a ibnu hajr alhytami alamrehemu aliulizwa salat rahab katika jamaa ama hapana akasema ama salatu rahab ni kama sala ambayo ni macruf usiku wa nusu wa shaban na hizi sala mbili ni bidca mbili ambazo ni mbovu na hadith zinazoongelea kuhusu hizi sala ni moodhu nainachukiza kusali mtu akiwa peke yake au katika jamaa na ibnu haj almalik amesema katika almadkhal na miongoni mwa bidaa ambazo wameleta katika hii mwezi karimu yani mwezi wa rajab yakuwa usiku wa kwanza wa ijumaa wanasali hiyo usiku katika jamaa na katika miskiti raghaib na wanakusanyika mahala watu wanakusanyika na kwa miskiti na wanafanya hii bida na wanaifanya waziwazi katika miskiti na imam na jamaa kama kwamba ni sala ambayo imekubalika kisheria ama madhhab ya imam malik amrahimu, salatu ragaib inachukiza kuisali kwa sababu haikukuwa ni kitu waliofanya waliotangulia na kheri yote ni kufuata hao الله أوي راضي نواو الشيخ <applause> الإسلام ابن تيمية الله مرهمه أما سما أما كل تسالة أم بايو يكون أيدادي معلوم ما قراءة معلوم كتيكا وكاتي معلوم إن يسليوا كجماعة كما يجي سلا جلي جياكي كما صلاة الرغائب كتيكا جمعة يا كوانزا يا رجب نالفية كتيك كوانزا ورجب ننصف شعبان nausiku wa ishirini na saba ya rajab na zingine kama hizi haijasihi katika sheria kama walivyokubaliana maimam wa waislamu kama vile walivyotaja ulamaa ambayo wanajulikana na sala kama hizi hailetwi isipokuwa na jahil ambaye ni mtu wa bidhaa na mlango kama hii ikifunguliwa inawajibisha kubadilika katika sheria ya uislamu na pia kuchukua dini kutoka watu ambao wanaleta vitu ambazo allah hajaipatia idhini na pia shekhlislam aliulizwa pia akasema hii sala mtume wasallam hakuisali wala masahaba wala tabiin wala imam wawaislam mtume hakuitilia maanani wala watuwema wala maimam na hakutaja fadla ya hii usiku na hadith zinazopokelewa kuhusu mtume saaaa salam ni hadith mawdhu na ni wongo kama vile walivyowafikiana watu ambao wako na marifa kuhusu hii kwa ajili ya hii ndo wahakikishi wakasema ni makruh na sio sunna na imekuja kuwa almosua alfiqhia hanafia na shafiia wamesema ya kuwa صلاة رغائب كتك جمعة يا كوانزة رجب أو كتك نصي شعبان قصورة مخصوص أو كو يركات يا مخصوص نبيدة إنا يوفا كميوة نعم أبو الفراج ابن جوزي صلاة الرغائب امي أموكيوة متمة ناني كوانجيو وانجو كووسو ييي نعم سمع ونشوون يوم التاجة nawakatoa sababu mingi miongoni mwao ni kuwa sahaba na taabiin na waliokuja baada hao hakutaja hizi jahizi kama ingekuwa inaruhusika kisheria watu wema waliotangulia haange iwacha ni bida ambayo iliyotokea baada ya miaka 400 ya hijri